Okay, hii pati itaongelea forex terminologies. Kuna terminology mbalimbali ambazo zinakuwa zinatumika kwenye forex ambavyo lazima mtu at least uvifahamu, kiasi kwamba ukikutana na term mbalimbali usikute kwamba ni kitu kipya. Hii ipo kwenye kila kitu mtu anachokifanya, lazima aelewe kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaongelewa au kuna maneno ambayo wanakuta yanatumika yanaendana na hicho kitu ambacho mnakuwa mnakifanya. Mfano ukiwakuta, yani kuna lugha ambayo mnaongea mkiwa mnafanya kitu fulani. Mfano ukiwakuta kama ni madaktari, basi utakuta kuna lugha ya kiongea kwa madaktari na lugha zao. Yani kuna vitu vina majina ambayo wao tu ndo wanayafahamu. Ukikuta kwa mfano wanasheria na wenyewe wana lugha yao. Vitu hata kuwasikia tu wanapoongea lugha fulani ya kisheria, kuna maneno fulani hivi ambao wewe mwenyewe unasielewa. Kwa hata kwenye forex wenyewe pia unakuta yanatumika, mtu mpaka uwe umeshapitia au unajua ni nini kinaongelewa. Kwa basi tutaanza na kitu cha kwanza, mengine ambayo sio mapya, mengine ni kitu kipya. Kwa hiyo tutapitia ili tuone ni vitu gani. Kwanza tunaanza na exchange rate. Exchange rate ni neno ambalo linatumika sana kwenye forex. Tukiwa tuna maana kwamba kila kitu chetu kwenye forex ndio kinapoanzia hapo kwenye exchange rate. Hivyo basi ninapoongelea exchange rate inakuwa namaanisha kwamba ni ile rate ambayo inatumika ku exchange currency moja kwenda kwenye currency nyingine, kama tulivyozungumzia katika part yetu iliyopita, kwamba exchange rate ndio kitu ambacho kinachosaidia sisi kupata profit. Ingekuwa ibadiliki, basi kusingekuwa na faida yoyote kwenye forex, kwamba exchange rate ingekuwa iko fixed. Kwa hiyo exchange rate ni ile ni rate ambayo ina compare value ya currency moja na value ya currency nyingine. Exchange rate ina reflect condition of one country's economy compared to another country's economy. Kama tulivyoongea jana kwamba inalinganisha uchumi wa nchi mbili tofauti, tulivyoongea kwenye session yetu ile iliyopita, kwamba inalinganisha uchumi wa nchi moja na uchumi wa nchi nyingine. Ukiona rate imekuwa kubwa, kwa mfano wa kubadilisha rate ya Kitanzania kwenda kwenye hela labda ya Marekani, tunatoa hela nyingi kupata kiasi kidogo, basi ujue kwamba uchumi wetu huko mdogo ukilinganisha na uchumi wa Marekani au wa fedha nyingine ambayo rate yake ni kubwa. This rate ina change over time. Sasa kwa nini kinachosababisha kuchange rate, kwamba inabadilika? Kwa nini itoke leo rate kwamba ni 1.125 iende kesho 1.17? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinasababisha hiyo exchange rate ibadilike. Kitu kikubwa au kinachobeba vitu hivyo vyote ni demand na supply. Kama nilivyoongelea session iliyopita, kwamba tukiwa tuna uhitaji sana wa dola imepungua sana hapa nchini, basi rate lazima itapanda, kwa sababu ni kama concept ilivyo ya demand na supply. Kama umesoma wa uchumi, kwamba kitu kikiwa pungufu, basi watu wengi wakiwa wanakihitaji alafu kile kitu hakipatikani, kitapanda thamani. Ni sawasawa ukienda mfano labda sehemu ambayo haina maji, basi utakuta sababu maji watu wanayahitaji sana, utakuta basi dumu moja linauzwa kwa bei ya juu sana, kwa sababu hayo maji hayapatikani alafu yanahitajika. Kwa hiyo ndio ilivyo pia kwenye concept ya exchange rate, kwamba tukiwa tunahitaji fedha fulani alafu haipatikani, basi rate yake itapanda. Na vitu vingine vikiwa vinajumlishwa, huo ni mfano tu mmoja ambao unasababisha rate kupanda, lakini pia na masuala ya kiuchumi ambayo yanaathiri swala zima la kiuchumi. Mfano labda kama ni Marekani na Japani, basi Marekani amezuia labda kutrade na Japan, namaanisha watu waliokuwa na hold hiyo currency kama ni wafanyabiashara, basi wataona hatuwezi kukaa na hela za Kijapani wakati Marekani imegoma kufanya biashara nao, na sisi biashara yetu kubwa tunafanya na Marekani. Kwa hivyo basi itasababisha pia ile hata value iweze, yani ile demand, kwamba watu kuhitaji dola ikipungua, inasababisha ile exchange rate pia ibadilike. Na hivyo hivyo supply, ukiwa na uhitaji na kukiwa na kitu kikiwa kingi sana, basi kinasababisha ile thamani yake kushuka. Ni sawasawa kwamba ukitaka kitu unakipata kwa urahisi, au watu wengi sana wanaofa hicho kitu, kwa hiyo basi inasababisha ile thamani yake kushuka. Ni concept za kawaida, na pia tunaweza kukutana nazo kwenye maisha ya kawaida, kwamba uhitaji pamoja na ule upatikanaji wa kitu fulani
ukiwa na uhitaji mkubwa sana, basi thamani yake itapanda. Na pia hivyo hivyo, upatikanaji ukiwa ni rahisi sana au ni mwingi sana, thamani inashuka. Hiyo ndio concept ya demand na supply iko namna hiyo. Kwa hiyo when there is high demand of a particular currency inasababisha increase ya hiyo exchange rate kwa hiyo currency, na hivyo hivyo pia kinyume chake, when there is high supply of currency inasababisha exchange rate kuweza kushuka. Ni concept ambayo nimetoka kuziongelea hapo. Kwa hiyo example exchange rate in terms of forex unaweza kukutana nazo kibao kama hiki. Either kama umeenda ni PUD change au either umeenda kwenye kama ni benki ambapo wanabadilisha fedha, basi ukiingia kwenye benki utakuta kuna kibao kama hiki. Wao wanaweka kina reflect pale, inakuwa zinabadilika exchange rate kuonyesha kwamba katika sasa hivi sokoni rate ya kubadilisha fedha fulani iko kiasi gani. Kwa hiyo ukifika ukiangalia tu hivi unajua kwamba bana kama nabadilisha fedha nitapata kwa rate hii hapa. Kwa hiyo basi hiyo ndio unakuta exchange rate inavyokuwa. Sasa an exchange rate ni ile ratio ya kucompare currency moja na currency nyingine, for example euro na USD. Nimetoka pia kuongelea kitu kama hicho. Sasa angalia mfano huu hapa kwamba unakuta exchange rate kama tulivyotoka kuona huku nyuma, tuchukulie mfano hizi ni unaweza kuona kwamba ni price za aina mbili. Kuna price ya kununulia, kuna price ya kuuzia. Inamaanisha kwenye hichi kibao kikikuta, kwa mfano wewe umeenda BUD change ukakuta hichi kibao kwamba viko na nili mbili, rate mbili. Kuna hii rate ya upande wa kushoto na kuna hii rate ya upande wa kulia wa screen yako. Kwa hiyo upande hii ya kushoto tunaita bid price au buying price. Upande huu wa kushoto wa kulia inaitwa ask price au selling price. Sasa ninapoongelea buying price na selling price haimaanishi kwamba mimi ndio ndio nitanunua kwa hii bei au nitauza kwa hii bei. Buying price na bid na buying price pamoja na hii ask price, bid price na ask price. Kwa hiyo ninaposema buying price, ninaposema selling price, hiki kibao ni cha huyu broker au hichi kibao ni cha tufanye ni BUD change, umeenda umekuta hichi kibao. Kwa hiyo yeye ndo anakuelekeza, anakuambia yeye ananunua kwa hii bei ambayo ndo buying price, anaenda kuuza kwa hii bei ambayo ni selling price. Yeye sio wewe. Kwa hiyo yeye kama ananunua kwa hii ambayo kwake ameandika kile kibao bid au amekiandika buying price, kwako wewe itakuwa ni selling price. Yeye ndo anauza na amekuonyesha anauza kwa hii bei. Kwa hiyo basi wewe ukitaka kununua utaenda kununua kwa hii hapo bei, kwamba bid price ambayo ndo buying price ananunua kwa hii. Kwa mimi nikitaka kuuza nitaenda kuuza kwa bei, nitapata kwa rate hii kama ninaenda kuuza, kwamba naenda kuseli, yeye anabuy kwa hii hapa rate. Huku nitakuta ask price ambayo ask price ni selling price, kwamba bei yake sasa ya kuuzia ambayo ndo selling price, bei yake yeye ya kuuzia. Kwa hiyo kama ni bei yake ya kuuzia, mimi kwangu itakuwa ya kununulia. Yeye ndo anauza, mimi nanunua hapa. Kwa hiyo buying price ni ya kwake ya kununulia, mimi nitauza hapa. Nikienda kununua, yeye anauza kwa hii bei. Unaweza ukaona pia au kwa logic nyingine ukaona kwamba ananunua kwa bei ndogo ambayo ni 1.0, mfano kwenye USD CAD 1.0735 ndo ananunua hapa ambapo ndo buying price yake, anakuja kuuza kwa hii hapa 1.0738, imeongezeka kutoka 35 kwenda kwenye 38. Kwa hiyo ananunua kwa bei ndogo, anaenda kuuza kwa bei kubwa. Sasa kwa kununua yeye kwa bei ndogo na kwenda kuuza kwa bei kubwa, amepata faida ambapo faida yake ni hii kutoka hapa 5 imeenda mpaka 8, faida yake ni ile pointi ya 3. Kwa anakuwa ndo amepata faida kwenye lile badiliko, yeye anayefanya hiyo biashara. Kwa hiyo na mimi pia nitapata faida kwa kununua, nimenunua kwa hii, itabidi sasa nisubiri ipande ili nipate faida, kwamba yeye atapata faida yake, lakini na mimi pia, kwa sababu hii price sio kama iko fixed hapa, itabadilika. Mimi naweza nikanunua kwa hii, lakini baadaye exchange rate ikawa imebadilika ikapanda, kwao nitauza kwa rate ambayo itakuwa ni nyingine tofauti na hapa nilipoingia kununua. Kwa hiyo basi unapoona hichi kibao, maana yake hii ni bei ya kununulia yeye broker, kwa hiyo wewe kwako ni bei ya kuuzia, alafu hii kwake ni ya kuuzia, wewe ya kwako itakuwa ni ya kununulia. Kwa hiyo utakuwa unanunua kwa bei hii tu
nakuwa nauza bei ndogo kwa huyo block, nilikuwa napata faida. Kwa hiki ni kibao nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo chukulia mfano wa exchange rate, tuchukulie mfano hapo price moja tu, ondoa kichwani kwamba kwamba regardless kwamba ni bid price au ask price, nimechukua tu hii price moja kwa mifano, alafu ili uone kwamba ni jinsi gani faida inakuwa inatengenezwa kwa mabadiliko ya haya exchange rate, au maana ya hii exchange rate ni nini. Uwezo kasema tu kwamba euro USD sawa na 1.16205. Tunataka tuichambue ili tuweze kujua hii moja maana yake ni nini, hii moja nyingine ina maana yake ni nini, 6 ni nini, 2 ni nini, 0 ni nini, 5 ni nini. Kwa lazima tuelewe exchange rate. Kwa nini wameipanga hivi? Kwa nini imekuwa kwenye namba 4 au 5? Kwa nini isingekuwa tu kwamba kama ile yetu kwamba dola moja sawa sawa na shilingi 2295 za Kitanzania? Kwa hiyo kwa nini wao wameipanga hivi in terms ya forex? Ina maana gani? Inamaanisha kwamba kama tulivyosoma kipindi kilichopita, kwamba euro moja, kwa sababu hii ndio base currency ambayo value yake always ni moja, euro moja ni sawa sawa na USD ambayo ni dola moja. Kwa hiyo unaposema tutaangalia nadhani slide inayofuata jinsi hii tunavyochambua, lakini tunamaanisha euro moja ni sawa sawa na dola 1.1625, kwamba ama natakiwa nitoe hizi dola 1.1625 nipate euro moja. Unaweza kuona kwamba euro iko strong kuliko dola. Ingelikuwa zote ziko iko, inamaanisha kwamba nitakiwa nitoe, nikitoa euro moja nipate dola moja, zote zingekuwa zinalingana thamani. Sidhani kama kuna hela hata moja ambayo inalingana thamani na nyenzake. Lazima tutakuta kuna moja na thamani kushinda nyingine, kwa sababu hata kiuchumi pia tunatofautiana na kuna pata nyingine nyingi zinazosababisha kutofautiana kwa hii exchange rate. Kwa hiyo natakiwa nitoe hizi dola kupata euro moja, au nitapata euro moja nikitoa hizi hapo dola. Kwa hiyo hii ina indicate hivyo kama nilivyotoa kuelezea kwamba euro moja, dola 1.16205 natakiwa nitoe ili kupata euro moja. Sasa tuone breakdown kama nilivyotoa kukuambia kwamba hiyo moja inamaanisha nini. Hiyo umeambiwa euro moja nitaipata kwa kutoa dola 1.16205. Hizi maana yake ni nini? Hii inamaanisha kwamba kupata euro moja natakiwa nitoe dola moja. Kwa hiyo hii ni dola kwenye ile exchange rate yetu pale. Nikitaka euro moja nitakiwa nitoe dola moja, natakiwa nitoe na senti 16. Kwa hiyo zile namba zinazofuata ni senti. Baada ya kutoa senti 16 nitoe dola moja, nitoe senti 16 nitoe na pip iza hapa. Kwa hiyo nitoe dola hii moja, nitoe senti, nitoe pip, nitoe na micro pip. Hii ndio mgawanyiko wote ambao unapata sa exchange rate, inamaanisha imegawanyishwa katika vikundi vidogo. Ni sawa sawa ingekuwa ni ile ya Kitanzania, ungeweza kusema ili kupata dola moja itakiwa nitoe shilingi 2250 za Kitanzania, nitoe na senti labda 40, nitoe na ingekuwepo na hela nyingine tena ndogo tungesema na yenyewe pia iwepo. Kwa hiyo kwenye huu mgawanyiko wa kwenye forex kuna hela ndogo sana. Kwa hiyo baada ya senti kuna hela ndogo zaidi ya senti ambayo ndio inaitwa pip. Baada ya pip kuna hela ndogo tena zaidi ya pip inaitwa micro pip au inaitwa pipette. Ni hela ndogo zaidi ya pip. Kwa unapoongelea hivyo ndio unaongelea sasa mgawanyiko wa ile exchange rate, kwamba ukizijumlisha zile mgawanyiko wote ule ndio unapata exchange rate. Sasa rate inavyobadilika haibadiliki kwa kiasi kikubwa kiasi kwamba eti ujikute hii rate imebadilika leo dola euro moja natoa dola, nikitaka euro moja nitoe dola moja point hizi, kesho nikienda nikitaka euro moja nitoe dola mbili. Haiwezi kabadilika ikaenda mpaka huko. Kwa hiyo inabadilika zile namba ndogo sana, yani ni kiasi kidogo sana kinabadilika. Ndio maana hii hela imekuwa breakdown kupata mpaka vile viela vidogo vinavyobadilika, kwamba hata kuifikia senti tu kubadilika huwa ni mara chache sana. Utakuta inabadilika ile hela ndogo zaidi ya senti ambayo kwenye forex ni pip. Na hapo hiyo pip kwenye kubadilika pia imesababishwa kubadilika tena kwa hela ndogo zaidi ya hiyo pip ambayo ni hiyo micro. Kwa hivyo basi katika badiliko hili inamaanisha kwamba kinachoanza kubadilika kitabadilika hii micro pip,
ambao ni sawa sawa huu mgawanyiko wote unaweza kusema ingekuwa ni masaa ungeweza kusema sasa hivi ni saa moja na dakika 20 na sekunde 4 na milisekondi 5 hivyo. Ungeweza kusema ni dakika moja, amini ni saa moja, dakika 16, sekunde 20 na milisekondi 5. Sasa ndo inavyogawanyika kwamba umegawa lisaa katika mafungu madogo madogo na hii exchange rate imegawanyika au hiyo fedha imegawanyika kwenye hela ndogo zaidi. Kwa hiyo basi kinachobadilika kama vile ni kwenye saa lazima kianze ile zile milisekondi zibadilike ili kupata sekunde na sekunde zibadilike ili kupata dakika na dakika zibadilike ili kupata saa. Kwa hivyo basi hata kwenye forex inaanza kubadilika milisekondi micropip ambapo ni pipeti. Pipeti mabadiliko yake yenyewe itatoka tu kwenye 0 inacheza 0 mpaka 9. Kama ilivyo milisekondi zile unaonaga zinakimbia sana in terms kama ni kwenye saa zinakimbia sana kutoka 0 mpaka 9. Ikifika 9 kitaka kuingia 10 inabadilisha sekunde na kuwa 1. Kuona kwenye forex zinaanza kubadilika hizi micropip ikitoka kwa mfano kama imetoka 0 ikifika 9 inabadilisha hii itakuwa 1. Ndio tunasema pip imechange pip 1. Na ikitoka kwa mfano kama hapa ipo 5 ika drop mpaka 0 haiwezi kwenda negative basi inabadilisha hapa. Kwa hiyo kama hapa ilikuwa hii ni 20 itakuwa 19 kwamba imebadilisha imedrop hapa. Unasema pip imebadilika. Lakini imesababishwa kubadilika na micro pip. Sasa tuna consider sana kwamba hii change ya pip kwa sababu micro pip ndogo sana. Tunaweza tukaenda tukaona labda kwenye graph yetu ngoja ni kuze hapa. Okay. Ukiangalia kwenye hizi na nini zetu bid price, tulia mfano wa hapa bid price unakuta umepewa hii ni symbol ambayo ni ndio pair yetu kwamba USDCHF alafu umeambiwa kwamba sawasawa na 1.00121. Hii ya mwisho kabisa huku ndio micro pip. Ya mwisho kabisa ndio micro pip. Na ndio unaona unapoweza ukaona inabadilika kwa kasi sana na ikifika ikifika kwa mfano 9 ikitaka kuingia 10 tu inabadilisha hapa. Na ikidrop inabadilisha namba hii inayofuata inapungua. Kwa hiyo hii namba inayofuata inakuwa ndio pip yenyewe. Tutaangalia mbeleni maana zaidi ya hiyo pip lakini hicho ndio kitu tunachokiongelea. Sasa tuje kuiongelea hiyo pip yenyewe ni nini? Pip yenyewe pip kama pip ni nini? Kwa sababu ndio tumeona ndio kitu tunachofocus sana kwenye forex. Mtu anakuambia nimepata faida ya pip 4, hajui maana hata ya hiyo pip ni nini. Anajua tu akisikia pip anahisi ni kama vile pointi fulani. Sio pointi, pip ni naweza nikasema ni hela ndogo. Yaani ni nikasema nimepata senti 4 lakini hujapata senti, umepata hela ndogo zaidi ya senti ambayo inaitwa pip. Kwa hivyo basi pip maana yake ni kifupisho cha maneno matatu ambayo ni short form ya neno percentage in point, which means percentage of a cent in a given exchange rate. Kwa ni asilimia fulani ya senti ndio inatengeneza pip. Yaani ni hela ndogo zaidi ya senti. Kwa hiyo kama unavyoweza kujua kwamba senti ni asilimia fulani ya dola. Kwamba senti 100, ukiwa na senti 100 ndio unapata dola 1. Kwa hiyo inamaanisha na kwenye pipu ni hivyo hivyo. Kwamba nikiwa na pipu 10 napata senti 1. Na ndivyo hivyo hivyo ilivyo kwenye nanili. Nikiwa na pipu 100 napata senti 1 na hivyo hivyo ilivyo kwenye micro pip. Kwamba sasa micro pip yenyewe huwa ni ndogo zaidi ya pipu. Kwamba nikiwa na micro pip 10 napata pip 1. Ndio kama sasa zile milisekondi. Nikiwa na milisekondi 10 ndio napata sekunde 1. Kwa hiyo basi ndio napata sekunde 1. Kwa hiyo basi pip maana yake ni percentage in point. Yaani ni short form ya percentage in point lakini inamaanisha percentage ya cent, percentage of a cent in a given exchange rate. Kwa hiyo pip is the smallest amount by which a currency exchange rate can change and it is the most common increment of currencies. Kwa hiyo pip ina measure ndio inosababisha inopima this profit kiasi gani umepata, kwa sababu wewe ukapima umepata profit ya dola kadhaa wakati hela haijabadilika kwa dola.
Mfano umenunua dola moja, kilicho ikabadilika, kilichobadilika ni ile namba ndogo sana ambayo ni pip, ndio faida yako uliyoipata. Kwa hiyo ndio mara zote utakuwa unaona faida unazozipata zinakuwa in terms ya pip, kwa sababu ni ile kiasi kile kidogo sana kilichobadilika. Kwa hiyo umepata faida ya pip 4, hata haijafikia hata kwenye senti, haijafikia hata kwenye dola. Sasa ndio utakuja kuzidisha kwa umepata faida kwa kununua hivyo, umepata faida kwa kununua dola moja, umepata faida ya hizo pip. Je, ungenunua dola 100, ungenunua dola 100,000, ndio unakuta unapata faida zaidi. Tutaiangalia mbele. Kwa hiyo pip ni namba ile ya 4 baada ya desimali. Ukisema sasa we identify kwamba hapa kwenye hii currency pair pip ni ipi, ni ile namba ya 4 baada ya desimali, kwa sababu exchange rate ukiondoa pair zote zenye yeni ndani yake, na ukiondoa pair zote zenye gold ndani yake, ukiondoa pia kuna pair za silver, unakuta pair USD against silver zenyewe zimekuwa quoted kwenye decimal place 5. Ukiondoa hizi pip exchange rate zote zimekuwa quoted kwenye na decimal place 5, ukiondoa pair hizi za yeni, gold, silver, ni kama hapa kwenye hii na ile tunavyoweza kuona. Ngoja tuanzie kwenye ule mfano wetu. Wapi tuanzie kwenye huu mfano wetu hapa. Kwa unapoongelea pip, naongea ile namba ya 4 baada ya desimali, unakuta zimekuwa quoted in terms ya decimal place 5. Hii ya mwisho ni micro pip au pipeti, na ukiangalia baada ya desimali kuna hizi digit 5, kuna namba 5. Kwa hiyo hizi namba 5 ya 4 baada ya desimali ndio inakuwa pip. Kwa hiyo mtu akikwambia hebu nionyeshe pip iko wapi, ni unaenda tu direct kwenye ile namba ya 4, unaenda kuonyesha kwamba hii ndio pip. Micro pip iko wapi? Ni ile namba ya 5. Brokers wengi wana quote hizi price kwenye decimal place 5. Ukikuta broker ambaye hajaweka decimal place 5, ukiangalia mfano labda euro USD USD CHF zipo decimal place 4, ujue basi huyo broker ameignore micro pip. Hajaiweka micro pip, ameignore hii micro pip. Kwa hiyo basi utakuta ile namba ya 4 always ni ndio pip yenyewe. Kama hajaweka hii namba ya 5, basi kaignore micro pip, kaignore ile pipette. Lakini kama ameiweka, basi ujue zitakuwa kwenye decimal place 5, basi ile ya mwisho ni micro pip, hii inayofuata ndio pip. Tuangalie kwenye mfano wa chart kwamba hapa ndio unakuta kwamba ndio exchange rate yako. Kwa hiyo namba ya 5 ni micro pip. Pip ni ile namba ya 4 baada ya decimal. Ukiangalia pair hizi zote ziko kwenye decimal place 5, except ukiangalia pair ambazo zina Japanese yen ndani yake. Pair ya Japanese, ukiangalia kwa mfano euro Japanese ina decimal place 3. Baada ya decimali kuna namba 3 tu zinazofuata. Ile ya mwisho always ni micro pip. Kwa hiyo na pair zozote zenye Japanese yen, pip ni ile namba ya pili baada ya decimali. Kwa hiyo zile pea nyingine zote, pip ni namba ya 4 baada ya desimali. Lakini kwenye pea zenye Japanese yeni, unakuta pip ni namba ya pili, kwa sababu zinakuwa kwenye decimal place 3. Ni namba ya pili. Ile ya mwisho inakuwa ni micro pip. Hii ni tofauti na ukiangalia pea zenye gold. Ukiangalia pea kwa mfano yenye gold, pea yenye gold, achana hii gold as gold. Hapa sioni, lakini ukiangalia kwenye platform yako pair yenye gold, brokers wengi wana quote kwenye decimal place 2. Pip ni ile namba baada tu ya decimal, namba baada ya decimal. Kwa hiyo ukisema tunaanza kucalculate pip, mtu anakwambia umepewa euro USD, anakwambia hebu add pip 5, utaenda kuzi add wapi?
Flip tano utaenda kuziadi kwenye ile namba ya 4 baada ya desimali. Kwa hiyo hapo kwenye 0 ndipo utakapoenda kuadi flip yako. Inamaanisha utapata baada ya kuadi flip tano jibu lako litakuwa ni 1.16255. Inamaanisha umeenda kuadi kwenye ile namba ya 4 baada ya desimali ndio flip yako. Kwa hiyo umepata kitu kama hicho. Ukiambiwa adi pip 15, sasa zimeingia kwenye makumi. Pip nimekuambia namba ya 4 baada ya desimali. Sasa baada ya kuadi zimefika 9. Umeambiwa adi pip 10, inamaanisha utajump mpaka kwenye namba ya 3 baada ya desimali. Kwa hiyo ukiambiwa adi pip 15, utakachokifanya utakuja kuadi kwenye hii, lazima uanzie kwenye pip yenyewe hapa kwenye namba ya 4 na namba ya 3. Kwa hiyo ukiambiwa adi pip 15 zikiingia kwenye makumi hivi, utaadi hapa, utaadi na hapa, namba ya 4 na ile ya 3. Hivyo hivyo ukiambiwa uadi pip 100, basi utaadi kwenye namba ya 4 baada ya desimali, utaadi kwenye ya 3, utaadi na kwenye hii hapa namba inayofuata. Utakuwa unaenda unaziadi kutoka mkono wako wa kulia kwenda kushoto. Usiguse hii micro pip. Mtu mwingine anaweza kumwambia adi pip 10, akaja akaadi kwenye moja hapa hapa na hii kwenye micro pip. Unakuta ameadi pip moja. Anaanza kusema umeniambia niweke stop loss pip 10. Mbona nimepata loss mapema hata pip 10 haijafika? Au imecheza market kidogo tu nikapata loss. Hiyo ni kwa sababu ameadi pip moja, sio 10. Kwa hiyo kucalculate pip ni kitu kimoja cha muhimu sana, kwa sababu ndio price inavyobadilika hivyo. Kwa hiyo ukikosea tu utakosea target zako za faida, utakosea target zako za kupata za kujilimit ya sala. Mtu mwingine unaweza kumwambia hadi pip 15, akaja akaadi kama stop loss, kwamba mimi tutaangalia hizo vitu baadaye, hizo stop loss na nini maana yake, kwamba unajilimit kwamba mimi nikipata hasara nipate hasara ya pip labda 15, kwamba price ikibadilika kama nimenunua yenyewe ikawa inashuka, nitakuwa niko napata hasara. Kwa hiyo kama nikipata hasara nipate hasara mwisho ya badiliko la pip 15. Lakini yeye akawa ameenda ameadi hapa na hapa, inamaanisha ameadi karibia pip 150. Kwa hiyo kwa kuadi kwake pip 150 haitamfunga na hasara pip 15, itamfunga na hasara ya ile badiliko la pip 150. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani pips kucalculate zina umuhimu wake. Kwa hiyo na kwenye kutoa ndivyo inakuwa hivyo hivyo. Ukiambiwa toa pip 5, utaenda kutoa pale pale kwenye ile namba ya 4 baada ya desimali, na ukiambiwa utoe pip 15, utaenda kutoa kwenye ile namba ya 4 pamoja na ile ya 3. Naongelea sana sana hizi namba kwenye pamoja na makumi, kwa sababu ndio badiliko kubwa takalokuwa tuna focus kwenye forex. Ni unless kama unataka kufanya trade za muda mrefu, hapo sawa, lakini price haibadilika kwa kiasi kikubwa sana. Ukikuta price imebadilika pip labda 200 kwa siku, unakuta hiyo siku aidha kulikuwa na event ambayo ni economic issue ambayo ni ya msingi sana, au ilikuwa ni, na sio kila siku, unaweza ukakuta labda ni mara moja hata kwa mwezi mzima ndio imefanya kitu kama hicho. Lakini mabadiliko haya kawaida utakuta pip 90 ngapi, 50 60 ndio utakuta kitu kama hicho. Na price mpaka inakubadilikia hizo pip zote, zikienda kinyume na wewe inakuwa ni hatari zaidi, kiasi kwamba hautafika hata huko. Uwezi ukaweka ukaona jilimit ya sala yako iishie labda pip 200. Hiyo utakuwa either unataka pip nyingi sana in terms ya faida, ama la. Ndio maana tunaongelea hapa. Kwa hiyo kwenye kutoa utakuwa unatoa hapa namba ya 4 na namba hii ya 3. Utapata kitu kama hicho hapo. Sasa except zile za yeni ambazo nilikwambia yenyewe pip ni namba ya pili baada ya desimali, ile ya mwisho inakuwa ni micro pip kwa sababu zenyewe zinakuwa coded kwenye decimal place 3. Pip utakuwa na adi, unaambiwa adi pip 5, basi utakuja kuadi kwenye hii namba ya 4, I mean namba ya pili baada ya desimali, basi utapata hapo. Kwa hiyo kwenye 25 utaadi hapa kwenye 0 ambao ndio namba ya pili baada ya desimali, utapata 255. Na hivyo hivyo ukiambiwa pip 15 utaigusa mpaka ile namba ya kwanza. Pip ni hapa namba hii ya pili baada ya desimali. Pip 15 nimesema unaenda mkono wako wa kushoto, achana na micro pip. Kwa hiyo utaadi kwenye 0 na kwenye 2 utapata kitu kama hicho hapa. Kwenye kutoa pia ni hivyo hivyo. Swala la kutoa unaenda kutoa pale pale kwenye ile namba ya pili baada ya desimali, na hapa kwenye namba ya pili na ile namba ya kwanza tu baada ya desimali, ambapo ndo namba inayofuata. Kwa hapo unakuwa umeadi kwenye pairs zozote ambazo zina Japanese yen ndani yake, zina
ilikuwa coded kwenye decimal place 3 ambapo namba ya mwisho ni micropip. Pip ni ile inayofuata. Ukikuta blocker ameweka tu 2 basi ujue hajaweka hii micropip kwa sababu ila mablocker wengi karibia wote wana code kwenye decimal place 3. Ni mmoja tu ambaye nishawahi kukutana naye anakaja aweki micropip. Lakini wengi tunawatumia wanaweka. Sasa pia zenye gold utakuta zina decimal place 2 pair zenye gold kwa blockers wengi ambao mimi nawatumia zina decimal place 2. Hii inakuonyesha na kwa sababu unaweza kutaka labda trade gold ukaanza kushangaa hivi una add pip kama kawaida. Mfano mtu ambaye alikuwa amezoea labda kutrade hii currency ya kawaida ambayo ina decimal place 5 akakuta hii hivi tamchanganya na add wapi pip. Fulani aliniambia pip ni namba ya 4 ya baada ya decimal. Sasa hapa nimekuta 2 pip unaenda kuadia wapi? Kwa ndo maana nakupitisha kwenye hizi pair ili uweze kuelewa ni kitu gani. Kwa hiyo kwenye pair ambazo zinakuta zina gold pip unakuta ni ile namba ya kwanza tu baada ya decimal. Hii ya mwisho inakuwa ni micro pip. Kwa namba ya kwanza tu baada ya decimal. Ukichukulia hii labda kama ndo kama kawaida zinavyo unavyoadi hapo kwamba ndo unaadi hivyo kawaida kama pia za Japanese yeni unaweza kusema okay pip ni namba ya pili baada ya decimali ukaadi hapa kumbe ukakuta umeadi pip moja tu. Kwa hiyo unatakiwa uadi kwenye ile namba ya kwanza tu baada ya decimali. Hii ya mwisho ni micro pip. Kwa hivyo basi ukizimbiwa hadi pip 5 utakuja kuadi kwenye hii 4 hapa ambayo ni namba ya kwanza baada ya decimali. Kiadi kwenye 4 hapa jumlisha hii 5 unapata 9. Unakuwa umeadi pip kwamba zimeongezeka pip 5 kufika hapa. Kwa hiyo hii ukijumlisha pip 5 unapata kitu kama hicho hapa. Ukiambiwa add pip 12 ni hivyo hivyo kwamba utachukua utaigusa sasa unaelekea kushoto inamaanisha utagusa hii 4 pamoja na hii namba hapa baada kabla ya decimal. Kwa hivyo basi utaadi kwenye 4 utaadi na kwenye hii 5. Ukiambiwa add pip 100 utaigusa mpaka hii 7. Pip 1000 na hiyo ni kitu price mpaka kumove pip 1000 nadhani unaweza kukaa. Sijawahi kuona of course hiyo kitu kwanza nimeanza forex labda sijawahi kuona hiyo kitu price ni mara moja tu ambao ni GBP JPY GBP CAD kitu kama hicho pair GBP iliwahi kumove kwa siku moja pip 2000 kwa siku moja lakini sio leo mwaka 2000 na ngapi 12 huko iliwahi kumove pip kama 2000 kwa nani di moja. Ukiambiwa subtract utoe pia unatoa kwenye namna hiyo hiyo. Sasa how do we profit in forex? Unapataje faida sasa kwenye forex? Tunapata faida kwenye forex kwa njia mbili kama tulivyoangalia kwenye sessions zilizopita. Njia ya kwanza tunapata kwenye kununua. Tunaponunua currency when the price is low. Kwa hiyo utapata faida utakaponunua price ikiwa ndogo na ukaja kuuza ikiwa imeongezeka. Mfano kama ni euro USD basi umenunua euro ikiwa na thamani ndogo ukaja kuiuza ikiwa na thamani kubwa. Pia unapata faida kwenye upande wa kuseli. Kwenye upande wa kuseli inamaanisha kwamba utapata faida utakapouza currency ukiona hii inaenda kushuka thamani. Kwa hiyo kwa nini ukae na kitu kinachoenda kushuka thamani? Unaamua ukiuze. Kwa mfano sasa hivi ingesikika kwamba hii ipo hata kwenye biashara nyingine tu. Ukisikia labda kwa mfano biashara unafanya biashara mfano let's say hata biashara kwa mfano ya mahindi unauza mahindi unasikia kwamba bana mahindi mwakani yatapanda thamani. Wewe utayanunua sasa hivi mengi ili mwakani uje uende kayauze. Kwa sababu utanunua yakiona bei ndogo utakuja kuuza yakiona bei kubwa. Ukija kusikia kwamba mahindi yataenda kushuka thamani au yatakuja kukosa soko watu watakuwa tena labda hawatumii atuli tena ugali tunakula wapi. Kwa hiyo basi yatashuka thamani. Kwa nini ukae nayo wakati unajua hutakuja kuyauza huko mbele au yanaenda kushuka thamani? Kwa hiyo utayauza sasa hivi. Unaona? Ili kwamba hata kama ikija kutokea huko mbele sasa hivi umeyauza yakija kushuka thamani wewe hauna unaweza kununua yakiwa kwenye bei ya chini zaidi kuliko ile ambayo wewe uliuzia. Kwa hiyo tunapata faida kwenye forex kwa aina hiyo hizo mbili. Kwa hiyo ninapoongea kwamba price ya currency inakuwa naongelea exchange rate. Tuangalie mfano kama ni hii na ni chart yako
tuchukulie mfano yani minimize hii. Mfano labda kama ni chat yako, unapata faida kwenye upande wa kununua kama umenunua hii pair ambayo ni gold. Na sija kuelekeza kitu kwamba gold kifupi chake amini simbo yake ni XAU. Kwa ukikuta XAU ujue hiyo ni gold versus USD. Kwa XAU ndio simbo ya gold. Kwa hiyo unanunua labda hii pair, na mfano napenda kutumia euro USD. Okay, mfano unanunua ukipata faida, inamaanisha unanunua labda ni euro USD, kwamba euro moja at this point, mfano euro moja thamani yake ilikuwa kwenye huu mstari wangu mwekundu, thamani yake ilikuwa ni 1.16533. Kwa hiyo 1653, hiyo ndio ilikuwa thamani yake, kwamba nikitaka euro moja natakiwa nitoe dola 1653. Sasa inamaanisha natoa euro moja napata dola 1553, lakini ilivyopanda lese mpaka hapa, natoa dola euro moja napata dola 10 dola 1.1689, au ukiweka kabisa 90. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuwa nikitoa dola moja napata euro 16, amini nikitoa euro moja napata dola 16 amini kitu, lakini sasa hivi imepanda thamani, euro moja sawa sawa na dola 16.90 imepanda thamani. Kwa hiyo kama nilinunua hapa mpaka ilivyofika hapa, mimi nimepata faida. Kama nilinunua hapa mpaka imefika hapa, mimi nimepata faida. Ndio maana logic kwamba unapata faida utakaponunua, utakapoeka oda yako ya kununua, wakati prices zinapanda wewe utapata faida. Wakati prices zinapanda ukisema unauza utapata hasara. Utapata faida wakati wa kuuza, kwamba sasa hivi euro moja nikitaka euro, kupata euro moja natakiwa nitoe dola 1.1690, lakini baadaye euro moja itakuwa na thamani ya dola 1.1653. Kwa nini mimi nisingeiuza hapa? Kwa sababu inaenda kushuka thamani. Hapa euro ilikuwa na thamani, natoa dola nyingi kupata euro moja, lakini hapa natoa dola kidogo tu napata euro moja, kwamba euro imeshuka thamani. Ilitakiwa niweke oda yangu ya kuiuza nisikae nayo kwa sababu inashuka thamani. Kwa namna nyingine, euro ikiwa inashuka thamani, dola inakuwa inapanda thamani. Kwa kama wewe uliweka oda ya kuuza euro, maana nyingine ulinunua dola ambayo yenyewe inapanda thamani. Kwa logic hiyo, unapoweka oda ya kuseli, basi amini prices zinapokuwa zina drop, wewe unatakiwa uweke oda yako ya kuseli uuze, ndio utapata faida. Kwa in a simple logic, prices ikiwa zina drop namna hii, wewe unatakiwa usell, prices zikiwa zinapanda wewe unatakiwa ununue, katika concept hiyo niliyokupa. Kwa mpaka hapo unaweza kuelewa tunapataje faida kwenye kununua pamoja na kuuza forex. Kwa hiyo mfano sasa profit kwenye upande wa buy, consistent rate kwa nipata rate ni 1.60205 cost ni 25. Hiyo ndio rate ya sasa hivi kwa mfano yupo sokoni. Kwa hiyo inamaanisha nikitaka euro moja natakiwa nitoe dola 1.6205. Kwa hivyo basi mimi nanunua hiyo euro moja na nalipa dola ngapi? Dola 1.6025. Kwa hiyo hizi ndio nimezilipa sasa hivi, nimepata euro moja. Kwa hiyo sasa hivi mfukoni kwangu nina euro moja. Kwa nimenunua euro, nina euro moja ambayo thamani yake nilitoa dola 1.625. Hiyo euro nakaa nayo mpaka inapopanda thamani. Thamani inapanda kwa pip 10, kwamba pip 10 zinaongezeka kutoka pale mimi niliponunulia. Nilinunua euro kwa 1.620, zikaongezeka pip 10. Kwa hiyo price muda ule nikaikuta ipo kwenye 1.630. Hiyo inamaanisha euro mimi nilionayo ina thamani ya dola 1.30, sio tena thamani nilionunulia ambayo ni 1.620. Kwa maana hiyo nimepata faida. Faida gani niloipata? Kutoka ile price nilionunulia ambayo ni 1620 mpaka ilipopanda ambayo ni 1630. Kwa hiyo mimi nimepata faida ya shilingi ngapi? Nimepata faida ya ile bei ambayo sasa hivi ipo
na kutoka ile ambayo nilionunulia nimepata faida ya dola 0.00102. Maana yake nimepata faida ya dola 0 na senti 0 na pip 10. Ndio maana nikasema pip ni ile hela ndogo zaidi ya senti zaidi ya dola. Oh, ni ile hela ndogo. Kwa ni sijapata hata dola moja kwa kununua euro moja, nimepata faida ya pip 10. Kwa sababu price ndio imeongezeka kwa pip 10. Kwa hiyo pip unapoongelea pip as pip sio neno tu, lakini pip ni kipande fulani cha hela. Ni kidogo zaidi ya senti zaidi. Kwa ndio nilichokipata kwa kununua euro moja. Kwa hiyo hili mimi angalau ningepata faida ya dola moja, ilitakiwa ninunue euro nyingi sana. Inamaanisha kama hii ndio faida ya euro moja, ili nipate angalau faida ya dola moja, ilitakiwa ninunue labda euro 1000. Amini ukikasa ilitakiwa ninunue euro 1000 ndio ningepata at least faida ya dola moja. Amini ningepata faida ya dola moja kwa kununua euro 1000. Kama hii ndio faida ya dola moja, inamaanisha nikizidisha hapa mara euro zile 1000, kama ndio ningekuwa nimezinunua, ndio ningepata faida ya dola moja kwa hilo ongezeko. Tutaangalia baadaye. Upande wa kuseli ni hivyo hivyo, kwamba consider exchange rate ni 1.16. Okay, hii ime ngoja ni edit vizuri. 16.25. Yeah. Hapo iko poa. Ipo imeongezeka some points. Kwa hiyo exchange rate consider euro USD is sawa na 1.1625. Sasa mimi na nikitoa euro moja inamaanisha napata dola 1. Ngoja niweke vivili. 1.1625. Okay. Nikitoa dola moja ina euro moja napata dola 1.1625. Ndio hizi nitakazozipata kwa sasa hivi. Euro moja thamani yake ni hii. Sasa mimi na expect naona price baadaye itaporomoka. Itaporomoka kwa pip ngapi? Kwa pip kadhaa. Kwa hiyo kwa kuporomoka pip 10 itakuwa itafikia hapa. Sasa mimi price inapoporomoka sitaki kuendelea kukaa na hii euro, itashuka thamani. Kwa mimi nasema ni use hii euro yangu moja ili nipate dola hizi ambazo ni nyingi kwa muda huu. Ikija kuporomoka mpaka hapa, mimi nitazinunua tena hizi dola kwa bei ya chini zaidi ya hapa nilipouzia mimi. Kwa hiyo kwa kuuzia hapa mimi 16.25 na nikaja kuzinunua tena baadaye kwa 16.13, nitakuwa nimepata faida ya pip 10. Kwamba leo nimeziuza, mfano sasa hivi unauza kwamba bana unajua kabisa bana okay, nina labda nina kompyuta yangu, najua nikiuza hapa niko labda Dar es Salaam au niko labda kwa mfano lame huko ni Njombe mfano, ukasema nikiuza hii kwa sasa hivi nikienda Dar nitaipata kwa bei ndogo zaidi. Kwa hiyo ninaiuza sasa hivi kwa hii ili nikifika nanunua kwa hii hapa ambayo ni bei ndogo zaidi. Kwa hiyo kwa logic hiyo unakuta kwamba ndo unasema umepata faida kwenye upande wa kuseli. Sasa hiyo faida uliyoipata ndo ile difference ambayo ni kama vile vile umepata faida ya dola 0.00 amini senti 0 na pip 10. Kwa umepata faida ndogo sana kwa wewe kuuza ile unit moja. Kwamba unit moja inamaanisha kwa kuuza kipande tu kimoja cha fedha ambayo ni hiyo euro moja. Kwa hiyo litakiwa upate uuze nyingi ili upate faida. Sasa kama tulivyoona, kwa nini unapata faida ndogo kiasi hiki? Kwamba faida ya senti 0 na dola 0, senti 0 na pip hizi hapa. Hii maana yake kwamba hii inamaanisha currencies are measured in pips. Kwamba zinabadilika kwa ile pip, sio kwa dola. Zingekuwa kwamba inabadilika kwa dola, kwamba dola euro moja sasa na dola 1.16 ngapi, sasa hivi nikakuta euro moja sasa na dola 2, kwa hiyo ningekuwa nimepata faida ya dola nzima. Kwa hiyo napata faida ya pip kwa sababu ndo currencies zinakuwa zinabadilika in terms of pip, which is the smallest increment of that currency. I'm sorry. To take advantage of these teeny increments, kwamba
ili sasa uweze kupata faida kwa hilo badiliko dogo la bei, inabidi ununue unit nyingi. Kwa hiyo you need to trade out to buy ama to sell large amount of particular currency. Kwa hiyo mfano, ili upate faida ya dola moja kwa ile increment, ilibidi ununue unit nyingi. Kwamba kwa pip labda ikibadilika kwa mfano moja, ilibidi ununue unit nyingi. Kwamba kama faida ya dola moja nimebadilisha, nimepata hii faida, kwa hiyo ili kupata dola moja ilibidi ninunue euro labda 10,000 nyingi zaidi ndo ningepata faida ya dola moja. Sasa unaweza kujiuliza kichwani kwamba nitatoa wapi dola 10,000 ili niweze kununua hizo euro. Unaona, kwa sababu ni kweli, ili ununue kitu natakiwa ununue kitu cha thamani ya ile hela. Uwezi ukasema unataka ununue magunia 20 ya mchele wakati wewe hela yako inatosha kununua gunia moja. Sasa kwenye forex kuna kitu kinaitwa leverage, tutakuja kuongelea hapo baadaye kwamba ni kiasi, ni jinsi gani mimi na uwezo wa kununua ya amount nyingi kwa kutumia hela yangu ndogo tu ndio nayo. Kwa hiyo hii ndio inatuleta kwenye concept ya leverage, inatuleta kwenye concept ya leverage, I mean concept ya lot size. Kwa hiyo lot size maana yake kwamba broker anapokuuzia hawezi akakuuzia hata yeye unit moja ya nanili, hawezi akakuuzia dola moja. Yani kwamba mtu kaweka order anataka dola moja, hakuna broker anayepokea order ya dola moja. Kwa hiyo atapokea order ya kununua currency nyingi, kwa hiyo ile bando zima. Kwa hiyo unapoongelea lot au lot size, unamaanisha specific amount or number of currency unit or band of currency unit that you will buy or sell in the market. Kwa hiyo ni ile unit nzima au ile bando zima ambayo unaweza kulinunua au kuliuza sokoni. Mfano, uwezi ukaenda kwenye kiwanda cha, kwa mfano cha Coca, ukasema unataka kununua labda soda moja, wakakuuzia labda kwamba soda moja, unaenda kuchukua kiwandani kabisa kwamba soda moja. Wao ukienda wamezipanga kwamba bana wanauza items ya makreti, kanunue labda kreti moja, kanunue kreti mbili. Kwa hiyo wanajua kabisa ukisema nataka kreti moja, wanajua ni soda ngapi zipo kwenye kreti. Kwa hiyo na hivyo hivyo broker kwenye items ya forex ana group kwamba bana, ukitaka kuweka order kwangu ya kununua currency, basi nunua dola kuanzia kadhaa, labda kuanzia dola 10,000 au nunua dola kuanzia 1,000 au nunua dola kuanzia 50,000. Kwa hiyo wamezigroup in terms ya mabando au in terms ya lot fulani. Kwa sababu unapoongelea lot ni ile kikundi fulani cha hizo unit fulani. Kwa hiyo kwenye fedha ni unit za fedha. Unaposema nataka lot ya kiasi kadhaa, inamaanisha kwamba unataka bando lenye currency ya labda dola ngapi ndani yake. Kwa hiyo unapo kuna aina sasa za hayo mabando au aina za lot size ambazo unaweza ukarequest kwa broker kwamba bana, ukisema mimi nataka bando fulani, anajua kabisa huyu anataka kiasi gani cha fedha. Kwa kuna aina tatu za lot size ambao zinaweza kawa traded in forex market. Aina ya kwanza ni standard lot. Standard lot ndo bando ambayo ni kubwa ambayo unaweza kuinunua kwenye forex, tutaiangalia hapo mbele baadaye. Ya pili ni mini lot. Kwa hiyo ni bando nyingine ambayo unaweza uka request kwa broker. Ya tatu ni micro lot. Hii micro lot ndo bando ya tatu. Hizi ndo bando kubwa ambazo amini ndo ngoja ni move kutoka kwenye neno kutumia bando nianze kutumia lot, ili niweze kukaa kichwani kwamba ninapoongelea lot size au unapoongelea lot inamaanisha bando fulani na unit za fedha. Kwa kwenye lot inamaanisha kuna standard lot, kuna mini lot, kuna micro lot. Zamani kulikuwa na lot nyingine ambayo ni ndogo zaidi, ilikuwa inaitwa nano lot. Tutakuja kuangalia, lakini hatute consider sana, tutaiongelea tu kidogo. Lakini mablockers kuweza wapokee hizo order za nano lot, kwanza hawazi accept. Kwa hiyo lot ndogo zaidi ya sasa hivi ni micro lot. Kwa hiyo ni hivyo zipanga hapa, nimezipanga in terms ya kuanzia bando kubwa au lot kubwa kwenda kwenye lot ndogo zaidi ambayo anaipokea. Kwa hiyo unapoongelea mfano standard lot, unaongelea this is a lot which has a bundle of 100,000 units of base currency. It is usually the biggest size that you can trade with.
If one standard note of euro USD is being traded, each pip would worth dola 10. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapo request unataka bando la dola 1000, bando unataka standard lot. Kwa hivyo unamwambia broker naenda kununua, naweka order ya kununua standard lot. Unapomwambia tu mimi nataka standard lot, inamaanisha unataka unit 100,000 za fedha. Kwa kama ni euro unataka euro 100,000. Unapomwambia broker nataka ninunue euro USD standard lot au nataka ninunue standard lot ya euro USD, maana yake anakuelewa, ah okay, unataka ununue unit 100,000 za base currency ambayo ni euro, kwamba unataka ununue euro 100,000. Ndio hivyo hivyo kwamba ukienda kusema bana nataka crate mbili za soda, inajulikana kabisa unataka soda 24, na huko kwenye forex ndivyo ilivyo kwamba nataka standard lot, maana yake unataka euro 100,000, kwamba nataka standard lot moja. Ukisema nataka standard lot mbili, inamaanisha unataka mara mbili zaidi, kwa unataka unit 200,000. Unataka standard lot tatu, inamaanisha unataka mara tatu zaidi. Unaona, kwa hiyo ndio inapokuwa ipo hivyo. Kwa hivyo basi unapoongelea kwamba kwenye hii standard lot, inamaanisha kwamba hivyo, kama unataka unit ambazo ni nyingi zaidi. Kwa hiyo kama unataka unit 100,000, kwa faida utakayoipata, mfano ukirudi nyuma kwenye mfano wetu, rudi nyuma kwenye mfano wetu ambao kama ni hapa, umepata faida ya dola 0.00102, kwamba umepata faida ya hizi hapa pip 10. Kwa hiyo kwa faida hii uliyopata, ungenunua unit 100,000 zaidi, basi ungepata faida mara 100,000 zaidi. Kwa hiyo inamaanisha ingekuwa uzidishe kwa unit 100,000 ambazo ungekuwa umenunua, ungekuta umepata faida ya dola 100 kwa kununua tu hiyo standard lot. Kwa hili badiliko tu la hii pip 10 ungekuwa umepata faida ya dola 100. Kwa kama umepata kwenye pip 10 faida ya dola 100, maana yake pip 1 ilikuwa na thamani ya dola 10. Kwa hiyo unapotumia standard lot, ujue kabisa pip moja itakayobadilika utakuwa unapata faida ya pip 10 kama imeenda upande wako. Kama imeenda kinyume na wewe, utakuwa unapata hasara ya dola 10 kwa kila pip moja inayobadilika sokoni, kwa sababu umenunua unit nyingi zaidi. Na unapoongelea mini lot, unamaanisha ni ile bando ambayo inakuwa na unit 10,000. Kwa maana hiyo kila pip moja itakuwa na thamani ya dola 1, kwamba ulinunua unit 10,000. Kwa hiyo ikibadilika pip moja, utakuwa na faida ya dola 1. Na micro lot ni ile loti ambayo inakuwa na unit 1,000 of base currency, ambayo micro lot kama ina unit 1,000 kila pip itakuwa na thamani ya senti 10. Inamaanisha umenunua unit 1,000, kwa hiyo basi kila badiliko itakalokuwa inatokea litakuwa lina thamani ya hizo pip 10. Senti 10. Kwa sababu umenunua unit ndogo, inamaanisha kile kifaida kidogo ulichopata kwa sababu umenunua unit ndogo. Kwa hiyo anayenunua unit nyingi zaidi atapata faida nyingi zaidi, anayenunua unit ndogo atapata faida ndogo. Na pia hasara itakuwa ni hivyo hivyo, kwamba hasara itakuwa ndogo kwa yule aliyenunua unit ndogo, na hasara itakuwa nyingi kwa yule aliyenunua unit nyingi. Na hii ipo kwenye kila biashara. Unaponunua vitu vingi kama ikitokea faida, basi utapata faida kubwa ukilinganisha na yule aliyenunua vitu vichache, na ikitokea ni hasara, wewe ndio utakuwa na hasara kubwa zaidi. Kwa hiyo hivyo ndio in terms ya forex, na kila ukinunua hizo unit unakuwa unapata faida kiasi gani. Sasa summary yake ni kwamba broker unakuwa kwa hiyo hii hapa ni summary ambayo inaonyesha hizo lot size pamoja na ni units kiasi gani na representation zake kwa broker. Kwamba broker hautamwambia nataka unit 100,000. Utakuwa unaweka representation kwamba bana, na ukiweka kwenye platform yake hakuna sehemu ya kuingiza units, kuna namba ambazo zina represent units. Mfano kama ni standard lot ambao ni unit 100,000, unakuwa umeomba unit 100,000 za fedha, utamwambia uta place tu moja, ni representation kwamba bana, ukiingiza order ukasema kwamba nataka order ya volume ya moja, inamaanisha kwamba unataka order ambao unataka unit 100,000 za fedha. Na kama unataka unit 100,000,
kila pipu itakao kuwa inabadilika sokoni, wewe utakuwa ina thamani ya dola 10, kwamba itakuwa inakuongezea au utakuwa unapata faida au hasara ya pipu 10. Na hivyo hivyo kwenye mini lot ni unit 10,000. Kwa hiyo ukiweka 0.1 inamaanisha umeingia kwenye kategori ya mini lot, unataka unit 10,000. Kwa kila pipu moja itakuwa na thamani ya dola 1. Ukienda kwenye micro lot inamaanisha ni unit 1,000. Kwa kama ni unit 1,000, ni presentation yake itakuwa ni 0.01. Kwa hivyo basi kila pip itakuwa na thamani ya senti 10 au dola 0.1 ambayo ni senti 10 kwa kila pip. Kwa hivyo hizi zinavyo range. Hii inatoka moja kuonyesha kitu hapa. Hii inatoka moja mpaka 9. Mpaka 100. Some brokers wanaenda mpaka 1,000, kwamba unaweza ukatumia representation ya mpaka 1,000 ukasema unataka kama ni umetaka standard lot moja. Inamaanisha ni unit 100,000. Basi unaweza ukasema unataka standard lot 100 ambazo zitakuwa ni unit mara 100 zaidi ya hizi hapa ambazo zitakuwa ni unit nyingi zaidi. Kwa kila pip itakuwa na thamani ya dola 1,000 kama umetumia lot size hii ya 100. Na hii italenji kutoka 0.1 mpaka 0.9. Inamaanisha ukitaka kwenda 10 unaingia tena kwenye kategori lot size ya 1. Na hii italenji kwenye 0.01 mpaka 0.09. Kwa mfano ukitumia lot size ya 0.09 inamaanisha kila pip moja itakuwa ni senti 90. Na hivyo hivyo ukitumia 0.05 mfano, 0.05 kila pip moja itakuwa senti 50. Na hapa ukitumia 0.1 ni pip moja, dola moja kwa pip. Ukitumia 0.5 ni dola 5 kwa pip. Au ni simple logic, ni simple way ambao haihitaji labda ku claim. Kila lot size unayoitumia hapa uwe unazidishia na 10, utapata thamani ya ile lot size kwa pip moja. Kwamba kama unatumia lot size ya moja au volume ya moja, inamaanisha kila pip moja itakuwa na thamani, zidishia na 10, itakuwa na thamani ya dola 10. Kama unatumia 0.1, kila pip moja itakuwa na thamani, zidishia mara 10, dola 1. Na kama unatumia hii, kila pip moja itakuwa na thamani kiasi gani, in terms ya dola, zidishia na 10, inakuwa ni dola 0.1, ambayo set 10. Kwa hiyo hivi nimekuambia ndio zinakuwa zinaingizwa kulipresent hizi units ambazo tutakuwa tunazihitaji, kwa sababu hakuna option ya kusema kwa broker kwamba unaingiza unit hizi 100,000. Mfano ukiingia kwenye platform yako, hapa ndipo unapoenda ku place hizo order, ukasema okay, naenda new order, nasema nataka ku place order, utakuta kuna kitu hapa kimeandikwa volume. Hii volume uwezo ukasema unaandika nataka unit 100,000 za fedha namna hii. Ukisema unataka unit 100,000 za fedha, ukasema unataka kubuy, ile order itakuandikia kwanza itakataa. Unaona? Itakataa kwa sababu yenyewe ime detect kwamba bana ulikuwa unamaanisha kitu kingine tofauti kwa ambacho hakipo. Kwa hiyo ulitakiwa useme kwamba unataka unit kiasi gani. Kwamba ukisema unataka moja, inamaanisha una represent kwamba nataka moja. Hii ni hizi lot size. Ukiangalia ni lot size, unataka moja. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba unataka unit 100,000. Yenyewe itajua unataka unit 100,000. Ni sawa sawa tu na kwenye na menu ya kwenye simu. Unaambiwa bonyeza moja ukitaka kutuma hela labda kisehemu fulani. Au bonyeza moja ukimaanisha kitu fulani. Ni sawa sawa na hii. Bonyeza moja ukimaanisha unit 100,000. Weka 0.1 ukimaanisha unit weka 0.1 ukimaanisha unit 10,000. Weka 0.01 ukimaanisha unit 1,000. Kwa hiyo hizi ndio lot size ambazo unaweza kutumia. Unaweza ukisema unatumia lot size kwa mfano ya moja, basi kila pip moja itakuwa na thamani ya dola 10, zidishia tuna 10 hapo. Ukisema unatumia lot size ya mbili, kila pip moja itakuwa na thamani ya dola 20. Ukisema unatumia lot size ya tano, kila pip moja itakuwa na thamani ya dola 50. Kwa hiyo zikimiu pip 10 itakuwa na dola 500. Kama ukisikia dola 500 usiseme okay ndo naenda kutumia lot size ya tano. Kuna vitu vingi sana vitakavyo
vitakapo kulimit usiweze kutumia dola amini hivyo. Kwa hiyo kama unatumia dola pip lot size ya 5, kila pip moja ni dola 50, zikienda upande wako pip 10 ni dola 500, jiulize kichwani zikienda opposite na wewe, kwa sababu sio kila siku utakuwa na win kwenye forex. Japokuwa na mimi naielewa forex vizuri sana, lakini some point inafika ambapo unakuta na lose, kwa sababu hakuna nae win kila siku. Kwa hivyo ukisema utumie lot size ya 0.1, utakuwa zidishia na 10 hapo kwenye lot size, kila pip moja itakuwa na thamani ya dola moja. Ukisema utumie 0.5 mfano, kila pip moja zidishia na 5, hiyo 0.5 mara 10 itakuwa ni dola 5 kwa kila pip. Ukisema utumie 0.9 itakuwa ni, kwa hiyo ukishaweka 0. Unakuwa unaongelea kwenye mini lot ambapo ni kwa ni 0, unazidishia na 10 unakuwa unapata faida kila pip moja ambapo hapo. Ukisema 0.01 zidishia na 10 hiyo fact hapo inakuwa ni senti 10 kwa kila pip. Ukisema 0.05 ni senti 5 kwa kila pip. Yaani senti 50 kwa kila pip. Ukisema 0.9 ni senti 90 kwa kila pip. Kwa hivyo basi unaweza kuona badiliko linaweza likawa lile lile, kwamba wote tumepata faida ya kutoka hapa, price imebadilika kutoka hapo mpaka hapa chini hii. Ngoja nionyeshe hili ionekane vizuri. Insert shapes rectangle, kwamba wote tumepata faida as a result ya price kubadilika, badiliko hili kutoka hapa mpaka hapa, badiliko hili kwamba hapa mpaka hapa, wote sokoni siku hiyo leo ndo tumepata faida au hasara kutoka hapa mpaka hapa, ndo price imebadilika kutoka hapa mpaka hapa. Lakini kila mmoja ana faida yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu alinunua unit nyingi, huyu akanunua kidogo, huyu akanunua kidogo zaidi, huyu amenunua ngapi. Kwa hiyo tunatofautiana faida kutokana na kiasi tulichoomba au size ambazo tumezinunua au kuziuza sokoni. Na hizo size zinapimwa kwa lot size ambao umetumia. Kwa hiyo basi lot size ni kitu cha muhimu sana, pamoja na connection ya lot size pamoja na dola ambazo unazipata, au akaunti yako itakuwa inaongezeka au kupungua kwa kiasi gani kutokana na hiyo lot size unazokuwa unatumia. Kwa hiyo basi hicho ndo kipengele ambacho leo nilikuwa nahitaji tu discuss. Nadhani next time tuta discuss kitu kingine au kipande kingine cha forex ambacho ni temu tutaendelea na hizi temu za forex. Tutafuta kitu kinaitwa leverage next time. Kwa hivyo basi ni kutakia usiku mwema na tutaonana next time.